After 100 days, hakuna kitu imefanyika. Watu wasidanganyane. Eric Omondi amekubali kusaidia wananchi. Wawachane na Eric Omondi atusaidie. Kama wameshindwa kutusaidia, wawache waisani watusaidie. Na hivyo ndo mimi nasema. Asante. Kama sisi. Yeah. Huyu ni mtu amejitolea kukuja kutupea unga kama Mkenya. Au askari bado ni wa Kenya. Au kams, mnaweza pinga Mkenya mwenzetu? Hiyo ni gani? Hizo ni gani? Mnazuia Mkenya mwenzetu kukuja mwenye amejitolea kukuja kutupea unga. Mnamzuia. Unga tunataka unga. Tunangojea unga hapa hivi ama tuwatupee hizo tear gas tukule. Hivyo ndio tunataka. Santeni. Tear gas tunataka kukula tukuli unga. Aseme, aweke vitu hadharani. Sisi hatutaki tia gas. Tunataka unga. Na hatuibii mtu wangwana. Mtu asiibia mtu simu hapa. Kweli kweli, hakuna kuiba. Hakuna mtu anaibiwa. Sisi tuko hapa loyo. Tunataka tu unga. Unga peke yake. Na mtu mwingine mwenye ako na roho kama Eric Omondi. Alete. Tunaomba alete. Tunaomba kila mtu ajoin Eric Omondi. Kwa hii safari. Sababu kwa majina naitwa Miguna. Nimekujia unga Eric Omondi. Na kama wanaona hiyo unga itafika hapa leo, wamezuia Eric Omondi kuleta hiyo unga. Basi tuletee hiyo unga ya Venezuela. Tukatai tutachukua tu. Hata hasla fund nilichukua na sio nikilipa. Sitalipa hiyo hasla fund. Sababu ni shilingi 500 utalipa na nini na utalipa na kazi. Unga nikipewa leo at least tutapata nguvu ya kufanya mjengo kesho. Nanunua unga kwenu. Utanunua chakula ama utalipa hasla fund? Hasla fund sitalipa. Sababu ya serikali ya Venezuela iko na mchezo kwa wananchi. Mimi niko njaa. Mimi naitwa Emperor kutoka Kibera. Mimi nimetoka Kibera huko kwote nikikujia unga ya Eric Omondi hapa. Na unaona sasa saa hii tumefika hapa, hapa ni City Stadium. Kufika City Stadium tunapata Subaru zimejaa hapa na miti za jembe. Maaskari wote Kenya wameletwa hapa juu ya unga. Hizo ni gani tena hivi? Tutakula hiyo tear gas ama tutakula nini? Tutakula hiyo tear gas. Friday majamajo tuko na hasira ile mbaya. Kama sana jo. Tuko na hasira ile mbaya. Unga ndio hii. Unga ndio hii. Unga ndio hii. Unaona? Wamekata kutupatia unga jo. Tuko na hasira. Sisi ni mavijana jo. Tupewe unga. Angalieni unga ndio hizi. Unga ndio hizi jo. Wamekata kutupatia unga mbona? Kwani hizo unga wanakupatia wanapeleka wapi? Wanapeleka unga wapi? Ukweli. Wanapeleka unga wapi? Ndio nashangaa. Wanapeleka unga wapi? Tuambie. Kwani wanapeleka unga police station? Ah, tuambie tu kweli. Unga inaenda wapi? Unga inaenda wapi na unga tumeletewa? Basi swali ni moja. Wamekataa Eric Omondi asilete unga. Waende kwa Ruto mwenyewe atulete unga basi hapa tupewe. Kama wataki ya Eric Omondi tupewe, waende kwa Ruto mwenyewe atulete unga yake. Hiyo ndio maneno bwana. Ndio hatuwezi ishi hivyo. Hatuwezi ishi hivyo. Hii ni Kenya gani jo? Bidhaa imeenda juu, kila kitu iko juu. Sisi tunataka unga. Unga ikam jo. Shukran jo. Unasema unga. Unga na Eric Omondi. Bora useme unga. Tunataka tuletee unga bana. Unga bwana tuko na njaa sana. Eric Omondi bana kuja huku. Tumechoka na hii maisha. Angalia ile kitu nafanya hapa. Tuletea unga bana. Sasa personally unangojea unga? Mimi nangojea unga. Hata ndio nimekuja hapa nakimbiza mzigo huko ili niweze kupata unga. Unaweza sema je, mambo ya economy ya Kenya? Economy ya Kenya kusema kweli imerudi chini. Haiko poa sana vile. Hatufurahii maisha. Hii maisha haitupeleki poa. Baada ya kuweka Biblia chini. Sisi tukipata hii unga, at least tutakuwa tuko sawa. Tuko sawa. Tunaomba tuikuje.